people, yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi. Mimi naitwa MC Joshi, na boy all the way from UK, na tuko hapa ndani na Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV? Tunafagia kila kitu. Na siku ya leo, by the way, siku ya leo nimekuambia kutaweza kuwa na maandamano hapa ndani. Na ukiangalia hapa hivi, by the way, ni Thika Road, chuko maeneo ya Thika Road yani. Unajua hii Thika Road, kutoka Thika lazima upite tu hii barabara uweze kufika pale pale CBD. So tunaweza kuona leo ni asubuhi tu sana, saa 12. So tunaweza kuona watu wamerauka, yani watu wameamka tu mapema sana ili waweze kuchangamka tu pale tao. Ukiangalia tu pale kwa mtandao, watu wameweza kusema yani lazima wafike, lazima iape, na lazima ifanyike. So ndo maanake unaona leo ni tofauti na siku nyingine, yani leo ni siku ambayo ni siku tofauti. Manake hatujazoea watu kurauka mapema hivi. Ukiangalia hapo unaona watu. Ukiangalia hapo unaona hata gari watu wamerauka mapema ili wachangamke. Director unaweza kuonyesha tu. Unaweza kuonyesha tu maeneo. Ukiangalia tu watu wamerauka tu mapema sana ili waweze kuchangamka tu pale Nairobi, pale CBD. So si tunaweza kuleta tu moja kwa moja. Manake lazima tufike. Lazima tufike pale CBD ili tujue nini ina happen, ili tujue nini inafanyika yani. So tutaweza kubonga pia na viongozi tofauti tofauti, na vijana tofauti tofauti, ili tujue mambo inaendaje, ili tujue kunaendaje. Ladies and gentlemen, yo!